Na asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa za yanayojiri. Karibu tena tuendelee. Wazazi katika kaunti ya Samburu wamehimizwa kutowaficha watoto wao wenye ulemavu na badala yake kuwatafutia namna ya kupata elimu. Afisa Olimpiki ya walemavu Skola Mugohi amesema wameanzisha juhudi Samburu kuwatafuta watoto walio na ulemavu watakaopewa ufadhili wa kifedha ili kununua vifaa vya masomo. Familia 400 zikilengwa. Inaarifiwa kuwa watoto wengi wanaoishi na ulemavu Samburu wanafichwa na wazazi wao kama njia ya kuwaondolea fedheha. Msahada wa Special Olympic Kenya ambaye wametufikia katika inchi ya Samburu ama mji wa Samburu ambaye ni kijiji chetu kinaitwa Roikas ambaye ni shule ya Roikas. Basi tunawashukuru, tunasema Mungu awabariki kwa sababu kwa hapa maeneo ile tuko tuna pia watoto walemavu ambaye wengine ni vipofu na wanapitia shanga moto katika mahali wanapokaa ama katika nyumba za wazazi wao. Siku ya furaha kwa sababu tumetembelewa na wafadhili ambao wanadeal na special needs children. Hao wanaitwa Special Olympics Kenya. Wametufikia leo wakiongozwa na Skola ambaye ndio ana coordinate program. Tumefurahi sana kwa sababu tumeweza kukutana na wazazi, wameweza kusema shida zao mbalimbali, wale watoto wako na changamoto katika maisha, especially wale wako na inabilities. Tunasema mtoto ambaye ako na inability, it is not a disability. Wakishughulikiwa kama tumekuta kwamba hapa katika Loikas kuna wanafunzi ambao wanahitaji msaada zaidi. Niko Samburu County kupromote education ya watoto wetu wenye mahitaji maalum. Tunaelimisha jamii waweze kutoa hawa watoto na kuwapeleka shuleni, waje wafanyiwe assessment na waingie shuleni waanze kusoma kama watoto wengine wa kawaida. Huku Samburu changamoto ni kwamba hawa watoto wanafichwa manyumbani hata